Karibu sasa tuingie katika sehemu ya kidoda chako ikiwa ni mara ya kwanza kipindi hiki kinakujia siku ya Jumatatu na kila Jumatatu tutakuwa hapa baada ya kufunga taarifa zetu za saa moja ninaye waziri wa kilimo ufugaji pamoja na uvuvi Peter Munya ndani ya studio bila kutafuna maneno bila kutafuta maneno karibu kwenye kidoda chako. Shukrani sana swali. Na tutaanza tu kwa haraka manake muda tulionao sio mwingi sana. Swala la nzige. Watu wengi wanauliza katika mitandao ya kijamii. Waziri alitangulia kabla yako Mwangi Kiunjuri alikuwa anamwambia mkiona nzige mpige picha. Lakini baadaye nzige wakavamia na kuharibu kabisa sekta ya kilimo. Tangu umeingia ofisini sasa takriban mwaka mmoja katika wizara hiyo ya kilimo. Nini kinaendelea? Kweli nzige zilituvamia mwaka mula wa kwanza na tukapambana naso mwaka jana. Tukamalizana naso. Zikatuvamia tena mwaka huu. Na tukapambana nazo mpaka tukamaliza. Sasa tuko na swa moja tu ambayo iko huko Samburu. Ambayo tumepata ripoti huko zwa mdogo huko Samburu na tunapambana naye na bado tutaendelea kufanya utafiti na surveillance kuhakikisha kila mahali kwa sawa sawa. Waziri, kipindi hicho wakati umeingia ofisini ulikuwa umetoa takwimu ya pesa ambazo zinahitajika kwa ajili ya kupambana na swarm hizo za nzige. Pengine ni kiasi gani ilikuwa umetumia mpaka sasa? Ni vingumu kujua kiasi gani kwa sababu pesa ingine tunapewa na wafadhili inatumika huko kwa FAO, zingine zinatumika kwa county kwa sababu mapambano ya nzige si kazi ya serikali ya taifa pekee. Tunapambana pamoja. Lakini labda kwa upande wa serikali ya kitaifa. Kwa serikali ya taifa kwa mwaka huu budget hii tumemalizia saa hii nafikiri tuliwekewa kwa budget bilioni moja na nusu. Na bando hatujamaliza hiyo pesa kwa sababu bando tuko katikati ya harakati ya mapambano bilioni 1.5 kwa ajili ya kupambana na nzige pamoja na pesa zingine za wafadhili kununua mandawa kutumia mandege yale ya kunyunyusia kutrain wale watu zile timu ziko huko kuna hata vijana wa mascout ya ambao tunawafanya nao kazi kwa hivyo hiyo ndio budget ilikuwa. Unafanya nini kama kiongozi wa wizara hiyo kuhakikisha kwamba swala la ufisadi haliingizwi katika manake kwa masikitiko makubwa kila sehemu ambako kunakuwa na pesa lazima kunakuwa na harufu mbaya ya ufisadi. Tunahakikisha kwamba procurement inafanyika vizuri. Mandawa inanuliwa kutokana na wale wamepewa wana hiyo uwezo wa kuleta hiyo mandawa na bei ambayo inakubalika. Na tunahakikisha imetumika na supervision inafanywa na audit inafanywa. Kwa hivyo tunafanya kila tunaweza kuhakikisha hakuna ufisadi. Kingine waziri kulikuwa na matatizo. Vifaa vinanunuliwa kutokana kule wanatengeneza ambayo vimekaguliwa na vinakubalika. Kwa hivyo tunapia njitianda kuhakikisha pesa inatumika kwa kazi yake. Kulikuwa na wasiwasi kuhusiana na usalama wa afya wa mwanadamu kutokana ile dawa ambayo inanyunyuziwa kwa nzige. Sijui kama hilo mlilishughulikia vipi kama wizara. Unaweza kuambia Wakenya hasa wale ambao wanasema wako Samburu sasa hivi kwamba shughuli inaendelea usalama wa afya. Hilo ndambo la afya ni jambo tumeshughulikia. Ile mandawa sisi tumia kunyunyuzia ni mambao ambayo yameidhinishwa na FAO ambayo ndio international agency ambayo ina jukumu la kitaifa la kuhakikisha mandawa ile inatumika kwa unyunyizaji mandawa ambayo hayadhuru afya. Pia kuna pest control board ya Kenya na hata wao ndio the organization. Kwa hii mula imeisha tulifanya hata utafiti tukatuma wataalamu kufanya utafiti kuona kama kuna madhara kwa afya na ripoti ile tuko nayo inasema hakuna madhara. Tunataka ingawaye wakati tunanyunyizia inaweza kuwa na ile short term effect. Kwa hivyo wakati tunanyunyuzia tunahakikisha hakuna wanyama eneo hilo wakati tunanyunyuzia kwa hewa na binadamu pia hawako. Unaposema short term kule kuna binadamu wengi na wanyama wengi ndio unaona tunatumia mikono kwa kunyunyuzia. Unaposema short term effect tunaangalia effect kama pengine ukitumia tuseme menyusia kwa maji ukitumia kabla ya masaa 11 unaweza kupata na unaweza kuhara kitu kama hiyo. Umewahi kupokea visa vyovyote? Hakuna impact kubwa ya
kuharibu maisha ya binadamu. Asante. Tunataka tuangalie kilimo cha mahindi, kilimo cha sukari bila shaka kuradhi pamoja na ufugaji, lakini hata kabla hapo uliona taarifa ambayo tulipeperusha kutoka Kilifi. Waziri, nini kinafanyika? Wananchi wanauliza serikali iko wapi? Nyinyi mawaziri, waziri wa maji, waziri wa ugatuzi, waziri wa kilimo, watu wanakunywa katika bwawa moja pamoja na ng'ombe, hawana maji ya kilimo kwa sababu ukame imekuwa vipi? Ni serikali imepiga hatua kubwa sana kwa mambo ya maji. Kwa picha kama hizo waziri? Mambo ya kutengeneza visima ya maji, lakini ni kweli hatuwezi kuwa tumefika kila mahali ama kila shinda la maji imeshughulikiwa. Lakini kwa jambo hilo nimeona la Kilifi huko Kaloleni, mimi mwenyewe nikitoka hapa nitafuatilia. Sisi tuko na program katika serikali ambazo tunagharamia kwa county kutengeneza mabawa na kusaidia kwa mambo ya unyunyizaji. Mimi mwenyewe nitafuatilia nijue ni program gani tuko naye na serikali ya county ya Kilifi ili itaweza kusaidia eneo hilo, na ninafuatilia pia, nitafuatilia na wizara pia ya maji. Ukiona hilo shinda limetatuliwa. Ukiona picha kama hizo waziri, wanawake, wazee, inakuvunja moyo kwamba tuko na zaidi ya miaka 55 ya uhuru. Ni shinda ambayo inatuvunja moyo na inatufurahishi, lakini Kenya ni nchi kubwa sana na ni nchi ambayo inaendelea, lakini ina rasilimali nyingi sana. Rasilimali iko, lakini rasilimali ya kumaliza kila shinda kwa hiyo hakuna. Kumalisha kila shinda, kila mwananchi awe hana shinda yoyote ni ngumu. Tumepiga hatua na tunaendelea kupiga hatua. Rais anasema bilioni mbili zinaibiwa kila siku, rasilimali inaonekana ni nyingi. President anasema hivyo na ni kweli, wizi hiko na ni vizuri kukubali kama hiko iko. Na kuna taasisi ambazo upambana na hiyo wizi. Hiyo sio, pia wanahitaji wa pia jitihada kupambana na wizi ndio tuhakikishe kila fedha ya serikali inatumika kwa kufanya hiyo kazi. Nataka ushikilie kalamu na karatasi manake tunaingia katika masuala ya mahindi, na maswali ya mahindi ningetaka wakulima wenyewe wajiulizie maswali hayo. Jina langu ni Ruth Kemboi Maraba. Bei ya soko hatujawahi kuhusishwa kama wakulima. Bei ya mbolea, bei ya vitu vyetu zinapotoka shambani kama maziwa, kama mboga, kama viazi. Tunashangaa kwa nini tusihusishwe kwa mambo ya soko. Naitwa David Chepsia, mimi ni mkulima kutoka Moiben. Tulifunguliwa kiwanda cha kununua mahindi ambaye ni NCPB. Lakini ilifungwa kwa wakati pupi sana, alafu wakafunga ati pesa zimeisha. Mahindi bado tuko nazo. Ako na mpango gani na hiyo? Waziri, nadhani tuanze na huyo bwana wa Moibena, anasema kwamba NCPB ilifunguliwa baadaye imefungwa kwa sababu hakuna pesa, unampa mpango gani? Ni kweli NCPB ilifunguliwa kununua mahindi na ikaweza kununua kwa ile fedha ilikuwa imetengewa kwa bajeti ambayo ilikuwa ni bilioni moja na nusu. Na lengo la hiyo kununua ilikuwa kuhakikisha ya kwamba price haijaenda chini, na ile lengo tulitimiza kwa sababu kutoka kwa sasa bei ya mahindi ni kutoka 2500 kwenda juu. Na NCPB iliweza kununua hata kwa 2700. Serikali ilitoka kwa ile plan ya zamani ya kununua kila mahindi, tukaonelea ni vizuri tuachilie wafanyabiashara na wananchi kuwe na soko huru ambalo wale wa millers wanaweza kununua, wale wanauza wanaweza kununua, na pia NCB ni ya kununua na kuuza ndio tuweze kustabilize. Lakini anasema kwa hivyo ni vizuri waelewe ya kwamba hakuna bajeti ya serikali imewekwa ya kununulia kila mkulima ambaye ananunua mahindi ama chakula yoyote ingine kununua na kuweka. Serikali ilitoka hapo kwa sababu kulikuwa na ukora mwingi kwa hiyo kazi. Tukaonelea ni vizuri tuwe na ile inaitwa market forces. Sisi iwe kazi yetu ni kuona ni vipi tunaweza kuintervene kuhakikisha bei haijateremuka ibaya zaidi. Na mnafanya stabilize. Tumefanya hiyo ndio sababu tulikuwa tunanunua hiyo ya kuuza. NCPB ilikuwa inanunua ya kuenda kupeana relief, ni ya kununua na baadaye bei ikienda juu wauze. Pesa irudi tena iweze kununua tena ndio tuweze kustabilize price. Na ndio umeona pia tumejaribu kuhakikisha ile mahindi inatoka nje na kuja Kenya ni mahindi ambayo haina poison, haina aflatoxin,
ndio hata price ya hapa iendelee kuwa stable. Hapo hapo kazi ya serikali imebaki tu ya kuhakikisha stability ya price. Sasa hapo katika stability na vile vile serikali katoka kwa soko kwa sababu haiko sustainable serikali itakuwa ikinunua mahindi. Katika hilo waziri labda kwa ajili kuna manake mkiwacha pia wazi hivyo kuna makateli ambao wanakwenda wanawanyanyasa. Kunazo sera za kuhakikisha kwamba mna regulate bei ya mahindi kwamba isishuke zaidi ya mbali na kununua kutoka. Tuko na hiyo sera na ndio uliona president mwenyewe ndiye alianounce kama ulisikia wakati hiyo season ilikuwa inaanza akasema ataki bei iende chini ya 2500 na haijaenda chini. Sasa hii bei iko 2700 na kuna hata mahali iko hata 4000 kulingana na eneo kule mahindi natoka mingi ndio iko hapo 2500 ukienda eneo kama Garissa nasikia bei iko zaidi ya 4000 kwa hivyo tunahakikisha mkulima apati hasara lakini pia tunahakikisha hata wale wananunua chakula pia wanapata gharama iende juu zaidi. Vile vile katika swala hilo tulikuwa tunaona umepiga marufuku uagizaji wa mahindi kutoka Tanzania kwa sababu ya aflatoxin. Tatizo hilo limetatuliwa? Hilo tatizo tunaendelea kutatua. Lakini tumesema condition ya muhimu sana ni kuhakikisha chakula ambayo inatoka mahali popote inakuja Kenya iwe aidhuru afya ya wa Kenya. Kwa hivyo tunasema wale wananunua mahindi kutoka Tanzania, kutoka Uganda, pale popote pale owe na cheti ya kutoka kwa shirika ile ina inspect mahindi huko kuhakikisha mwisha content iko sawa sawa. Na kuna aflatoxin ndio iweze kuingia hapa to protect hilo afya ya wananchi. Hilo limeleta joto la kidiplomasia utakubaliana na mimi kati ya Kenya na Tanzania. Lakini hata kama inaleta joto katika sheria zetu za East Africa kuna protocol ya afya ambayo inasema biashara yote ambayo tunafanya hapa lazima tuhakikishe aidhuru afya ya wananchi. Asante sana. Tuna maswali mengine kutoka katika sekta ya sukari na labda wakulima wenyewe wa sukari wajiulizie maswali yao. Majina ni Juma Lubakaya, ni mkulima wa miwa wa upande wa Western Kenya. Alisema ya kwamba ametengeneza task force. Hiyo task force ilikuwa inatengenezwa na governor wa Kakamega. Ilienda wapi? Ilisaidia nini mkulima? General Moses Juma Sikuta. Mimi ni mkulima wa miwa katika eneo hili la Bungoma County. Wana wachie mila kuimport sukari. Wanakiasa sukari hapa kutoka Uganda, kutoka Brazil. Sisi sukari yetu bana uswa. Hiyo sukari utasaidia mna gani ili ama tapeli wasikisumbue sisi. Majina ninaitwa Martin Wanyonyi, mkulima wa miwa. Je, una mpangilio gani kama serikali kuhakikisha kwamba hii miwa yenye chakatwa yenye bado iko kwa shamba inakatwa na pia ile pesa zenye wakulima wanadai wanalipwa? Waziri, tuanze na task force yako. Yes, task force ilifanywa na ikamaliza kazi yake na tukatengeneza sheria ambayo kwa sasa iko bunge. Na limalizana na hiyo kazi zamani. Ndiyo. Kwa hivyo wale wanaweza kujibu swali hilo ni wabunge kwa nini bando sheria hiyo iko huko. Limalizana naye kama miezi 3 iliisha. Umewahi kuwa bunge waziri, una marafiki bungeni, kwa nini basi usifuatilie? Kwa sasa wamenieleza wamemalizana pia nao, kamati ya bunge imemalizana naye na inangoja ile inaitwa plenary ndio hiyo sheria iweze kupitishwa tuanze kuitekeleza. Hata hivyo tumetekeleza sehemu ya hiyo sheria mingi. Kama mambo ya bei tumetekeleza. Wiki jana nili announce bei mpya ya sukari ya kwamba sasa kutoka sasa millers watakuwa kinunua sukari cane kwa wakulima kwa 4000 na 70 kwa tani kutoka kwa 3700 kuanza kwa mwezi huu wa Aprili. Hiyo bei ndio mpya na tunaona imeongezea wakulima mapato. Pia tumeweka kamati ile inaitwa cane pricing ama kamati ya kutazama bei ambayo itakuwa ikikutana kila wakati kutazama bei na kuona ni bei gani inafaa mkulima. Tuna kiasi gani cha sukari kinaingia kutoka nje ya nchi? Unajua ile kiasi ya sukari inaingia kwa nchi ni ile kiwango ambayo haitoshi. Ile tunalima atulimi ya kutosha. Ndiyo. Kwa hivyo tusipoleta kutoka nje itakuwa itakosekana hapa.
na bei itakwenda juu. Lakini wakulima, wakulima waziri wanasema kwamba wana wana miwa shambani hawajaweza kuvuna. Ni kweli kuna kulikuwa na challenge ya, ya miwa shambani na timu zangu zilikuwa huko Western wiki iliyoisha na wakakutana na Millers na wakakubaliana hiyo keni kwa mashamba yote iwe harvested na wakakubaliana utaratibu huo. Kwa hivyo hakutakuwa na hiyo shinda tena. Na tumeweka sheria sasa ya kwamba wakulima watakuwa na wakiwa na agreement na wakulima ya harvesting ya cane. Hiyo agreement itakuwa hakuna wakati miwa itashelewa kwa shamba na hakuna wakati mila atakaa na pesa ya mkulima saindi ya 72 hours akisha harvest cane yake. Kwa hivyo hiyo yote tumeweka kwa regulations mpya ambazo tumepitisha ambazo sasa ni sheria. Umewahi kuwa na wasiwasi ukikaa katika kiti cha waziri wa kilimo? Manake hiyo ni afisi ambayo baadhi ya wachambuzi wanasema ni afisi ambayo ina kisirani. Ukiangalia mawaziri wote ambao wamepitia hapo wanaishia kufutwa kazi. Ukiangalia rafiki yako Mheshimiwa Koskei katika kipindi cha kwanza cha utawala wa Rais Kenyatta, ukiangalia rafiki yako Mheshimiwa Kiunjuri na huko nyuma mawaziri wengine, ukiangalia Mheshimiwa Naibu Rais wakati alipokuwa waziri wa kilimo aliwahi kuwa suspended, ingawa hiyo suspension haikufanya kazi wakati wa utawala wa Rais Kibaki. Ukiwa pale unapata wasiwasi labda pakenda hiyo nuksi inaweza kufuata. Mimi wasiwasi wangu huwa wakati naona matatizo ya wakulima, si wasiwasi wa kazi kufutwa kazi. Wasiwasi wangu na shinda zangu ni wakati naona kuna shinda iko mahali ya wakulima ambayo sijatatua. Hiyo naifikiria sana itatue, na ndio umeona nimepiga hatua kwa mambo mengi ambao hayakuwa yametekelezwa wakati huo beleni kabla niingie hapo. Waziri, kuna wale wanadhani unapigana vita vya kibinafsi, personal wars na KTDA, kwamba hautaki mema KTDA, kwamba unataka kulazimisha KTDA iwe sehemu ya serikali. Hiyo si kweli. Sina vita ya kibinafsi kwa sababu itatoka wapi? Mimi kwanza hata sina chai, silimi chai, ni hata ni saa hii ndio nataka kulima, niko na shamba kidogo nataka kupanda. Shinda yangu huwa shinda sa mkulima. Ikiwa nimepewa kazi hiyo kushughulikia mkulima, lazima nishughulikie mkulima wa chai aweze kupata pesa na aweze kunufaika kwa jasho lake. Mkulima wa chai, mkulima wa kahawa, mkulima wa miwa, mkulima wa mahindi. Kwa hivyo KTDA kusema hivyo ni kupotosha wananchi wa Kenya. Na shinda ile tuko naye na wao ni sheria tumepitisha mpya ambayo imepitia process ya kupitishwa ikapita hawaitaki. Na hiyo sheria lengo lake ni kutatua shinda za mkulima ambaye ameweka KTDA hapo. Hakuna chai KTDA inalima, ni wakulima wale watu wadogo ndio wanalima chai. Na lazima wanufaike kwa hiyo jasho lao ndio nchi ya Kenya iweze kuendelea. Asante. Naona muda unakwenda sana, nataka tu tugusie kidogo kuhusiana na masuala ya siasa. Tunazo dakika kama 3-4 hivi. Mara ya mwisho tulikusikia ukizungumza siasa ni wakati kulikuwa na tuhuma za kupanga njama za kumuua naibu rais. Hayo mambo yalifikia wapi? Hayo mambo ilikuwa poronjo na iliisha, sababu hatukuwa na njama kama hilo. Sisi tuweze kuwa hatuna uwezo na hatuwezi kupanga kumuua rais na kama makamu wa rais wa Kenya na hatuwezi kupanga kuua Mkenya yote. Ilikuwa poronjo ya kisiasa ambayo tulishughulikia, tukaitwa, tukaandika statement, tukasema investigation ifanywe, ikafanywa. Hatujawahi kuitwa tena. Kwa hiyo hata ambayo investigation ilipata nini? Tukajua hiyo ilikuwa poronjo na tukaachana naye. Uhusiano wako na naibu rais ukoje? Uhusiano wangu na yeye ni wa kikazi. Wakati tunafanya kazi ile tunahitajika tufanye, tunafanya vizuri. Mnazungumza mara kwa mara kwa kirafiki? Hatujazungumza kwa muda mrefu, lakini huwa tunakutana kwa kabineti. Kwa kabinet na tunaendelea na kazi zetu. Inashangaza kwamba hamjazungumza kwa muda mrefu naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Pamoja na hayo, Peter Munya, 2022 tunakuona wapi? Mimi sijakata kauli, nikuwa gavana wa Meru na sasa niko na kazi hii nimepewa na Mheshimiwa Rais, na shughulikia hii kazi. Nihakikishe kwa muda ule huko nimeshughulikia mashinda ya wakulima. Wakati kifika nitazungumza na wale watu uniunga mkono, tufikirie ni kiti gani tutatafuta. Kwa sababu kuna baadhi wanasema huenda ukatafuta kiti cha waziri kupitia kiti cha ubunge tena. Sijaamua.
lakini nafikiri huo ni uwezekano, yule anafikiria hivyo pengine hajafikiria vizuri sana. Eh, kwa sababu sioni mimi nikirudi kutafuta kiti ya bunge. Nilikuwa mbunge miaka 10 na nilifanya kazi hiyo. Ningetaka wengine waendelee na hiyo kazi. Kwa hivyo nikitafuta kiti nyingine si ya ya ubunge. Na labda si ya ugavana ama ni ya ugavana utatafuta. Ni ya ugavana, pengine ya nyingine siwezi kusema saa hii kwa sababu bado nafikiria. Bado nafikiria masuala. Nahitaji ushauri kutoka kwa wananchi wa Kenya. Kwa sasa ni kazi. BBI, mtazamo wako kuhusu BBI? BBI mtazamo wangu umekuwa wazi ya kwamba tunahitaji hayo mabadiliko tuweze kuunganisha taifa la Kenya, na kwa vile tumekula matunda ya hiyo kushikana kwa rais wetu na kigogo wa ODM, tukakuwa na utulivu, economy kaendelea, tunafikiri tukiweka hiyo kwa sheria tuwe Kenya iko kwa pamoja na tupanue uongozi wa taifa hapa juu. Nafikiri Kenya itaenda mbele. Watu wanasema, mimi naunga mkono. Watu wanasema kwamba BBI imegawa nchi zaidi kuliko ilivyokuwa kabla ya handshake, kwa sababu hata wewe ni cabinet minister, lakini wewe na naibu rais hamjazungumza kwa muda kulingana na kauli yako. Kuzungumza kama wa Kenya, kama marafiki, umesema hamjazungumza kwa muda. Ya hatujazungumza, tumekutana kwa cabinet na tunasalimiana, lakini watu wengi sijazungumza nao kwa muda. Hajanipigia tuongee, nishindwe kuongea na yeye, lakini hatujazungumza. Na hiyo si kumaanisha tumegawanywa, hapana. Ni kumaanisha pengine uhusiano wangu na yeye si wa karibu sana, pengine ana wale anazungumza naye kila siku. Na mimi kuna wale nazungumza. Hiyo ni hali ya dunia. Na inakubalika kisiasa. Kuna formations hizi za kisiasa ambazo zimekuwa zikijitokeza. Unakuta kuna hiyo Kenya One Alliance, kwa upande mwingine kuna mazungumzo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika. Wewe unazungumziaje kama mwana siasa ambaye amekuwa katika ulingo wa kisiasa humu nchini kwa muda mrefu? Wa Kenya wana haki ya kujipanga pale wanatafuta viti. Na kutafuta ni watu wakina gani wataweza kufanya nao kazi kwa uchaguzi ujao. Kwa hivyo ni haki yao, na mwishowe ni Wakenya wenyewe watachagua yule wanataka hawe kiongozi wao ama viongozi wao. Na ndio sababu tunasema hii BBI kuja kupanua kidogo, watu waongezeke, tuwe na uso wa Kenya pale juu. Ni muhimu. Asante. Kwa sekunde 30 pengine kutufungia, toka katika wimbi la tatu la corona, mheshimiwa waziri, vifo vinazidi kuongezeka, unaona ni wapi tumepoteza mwelekeo kama nchi? Mimi naona tumejaribu sana kama nchi kupambana na huu ugonjwa, tukitazama vile kunaendelea dunia yote unashinda hiyo, na si Kenya pekee imesorota kiuchumi kwa sababu ya corona. Tumejaribu na uongozi wa taifa umetuelekeza vizuri sana. Kwa hivyo ni kuendelea sisi kuelewa na kutahadhari na kuchukua hatua ya kibinafsi na ya pamoja kuhakikisha tunaendelea kupambana, na najua tutafaulu. Asante sana. Tungependa tuzungumze zaidi, lakini muda ambao tumepatiwa naona umekamilika kabisa. Mpenzi mtazamaji, pia nikukumbushe tu taarifa kutoka kwa kadhi mkuu wa Kenya ni kwamba mwezi haujaweza kuonekana, mwezi haukuandama Ramadhani, na kwa kauli yake chief kadhi, basi mwezi mtukufu Ramadhani utaanza rasmi.